Umeuliza. Yes. Nafikiri ni vizuri mambo ya Christmas. Yes. Yeah. Sidi tunasema tunazungumzia leo. Nafikiri ni vizuri sana kuchiuliza mambo mengine tunayofanya hapa. Mhm. Je, yanafanyika mbinguni au ni sherehe ya hapa tu? Na yako mambo mengine ambayo Mungu alipeana kwa ajili ya hapa na sio huko. Lakini kabla hata sichaelezea kuhusu tarehe kamili, nasema hivyo kana kwamba ninaifahamu. Kabla sichazungumzia tarehe kamili ya kuzaliwa kwa Yesu. We must learn to appreciate the fact kwamba Yesu alizaliwa. Na intention ya Mungu haikuwa, yani constitution ya Mungu haikuwa kwenye tarehe. Ilikuwa kwenye kuzaliwa kwa Yesu. Ndio. Kwa hiyo tunapozungumzia lazima tuangalie kama kweli kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hakika. Na mimi nakubaliana kwamba Yesu alizaliwa. Na pamoja na tarehe, sina tarehe kamili. Na si ikitakiwa kupatikana, nafikiri kweli haitashindikana. Kwa sababu wanahistoria wanajua wakati Herode alikuwa kiongozi. Ndio. Wanajua wakati Pilato alikuwa duniani. Ndio. Kwa hiyo kwenye majira hayo. Na kama ilikuwa ni wakati wa census. Watu wanahesabiwa. That's a very momentous time. Wakati taifa nzima linafanya census. Yes. Na ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika once in a while. Yes. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tarehe kamili itatukosa. Na sidhani, sijui ni kwa nini watu hawajafanya utafiti au watu ambao wanasomea masuala kama hayo. Lakini nafikiri kile kinachosababisha haijapatikana mpaka leo tarehe kamili ni kwa sababu sio very important. Sio very important kama kuzaliwa kwa Yesu. Yes. Na hatuwezi tukasema kwamba jamii ile ya Waisraeli pale ilikuwa primitive kama jamii zetu labda za Kiafrika asikuwa sina document. Yes. No, kama walikuwa wanafanya census, it means they were already advanced in recording. Yes. Yes. So they were already advanced. Kwa hiyo wakitaka kupata hiyo tarehe wataipata. But the question we need to answer, now this is very important. Ni muhimu. Na wakati ule Yesu akizaliwa, kwa nini Mungu hakuhangaika kuhakikisha hiyo tarehe imeandikwa? Ndio. Badala yake akahangaika kwa kitu tofauti. Ni kwa sababu Yesu akizaliwa kulikuwa na danger ya kuuliwa. Ndio. Kwa hiyo kungekuwa na coincidence kwamba tarehe ya kuzaliwa ndio at the same time tarehe ya mazishi. Kwa hiyo Mungu, kwa maana anataka uzima, akaenda kuhangaika zaidi na kuondoa matanga. Yanachosema ni kufa kwa Herode. Kwa maana Herode alikuwa anataka kuua Yesu. Ndio. Kwa hiyo hata wewe kama ungekuwa Mungu na unapenda uzima, haungehangaika kuhakikisha matarehe za kuzaliwa zimeandikwa. Ndio. Huku unajua kuna mtu anatafuta kuua huyo mtoto. Unaona? Kwa hiyo malaika aliyetumwa kwamba Yesu atazaliwa, akatumwa tena aseme waame kwenda Misri. Ndio. Na akawaambia mtakaa pale mpaka huyo Herode atakapokufa. Maybe tutaanzia hapo, ungesoma hicho kitabu cha Mathayo. Mathayo 2. Kuanzia mstari wa 19. From verse 19, yes. After Herod died, an angel of the Lord appeared in a dream to Joseph in Egypt and said, "Get up, take the child and his mother and go to the land of Israel, for those who were trying to take the child's life are dead." Unaona concentration ya Mungu watu hawaelewi. Haikuangi sana celebration. Inakuanga ni kukabidhiana na kile kinaweza kuharibu hiyo celebration. God does not concentrate in preparation for celebration. Yes. But he concentrates in working against what may spoil the celebration. Huyo ndiye Mungu. Huyo hapa Mungu alikuwa anahangaika kushughulika na Herode. Sio kushughulika na tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Na hata kwenye maisha yetu, hata Christmas leo tukiongea. Kama kifo cha watu wengine hakika ilisho na Mungu katika uponyaji na miujiza,
Leo hii wengine wangekuwa wanasherekea mochari. Ni kweli. Wangekuwa wamekufa. Ni kweli. Hii Christmas watu wanajiandaa. Wakati wote wakati unajiandaa kwa ajili ya furaha, uelewe shetani anajiandaa kwa ajili ya kilio. Kwa hiyo Mungu anapoona shetani anaandaa kilio ili kije kufunika ile furaha, anatafuta njia ya kukuweka mahali ili ashughulikie huyo shetani kwanza, ndio aweze kukurudisha kwenye furaha yako. Amen. Kama maficho. Ni maficho. Aha. Sasa wewe unaona hata wewe ungekuwa Mungu ungeshughulika na tarehe ya 25 ama ungeshughulika na uhai wa mtoto? Kweli ningeshughulika na uhai. Yes. Sababu naona hata Herod mwenyewe alikuwa amefanya utafiti kujua tarehe kamili. Yeah. Yenye huyo mtoto alizaliwa. Na ni kama alijua. Sababu Biblia inasema ya kwamba aliwaambia niambie the exact date wakati huyo mtoto alizaliwa. Na yeye alijua. Sababu imekuwa documented, I guess, in the same book. Chapter 2. Verse 7. Yeah. Kwanzia mstari wa 7. Then Herod called the march secretary and found out from them the exact time the star had appeared. Yes. Akajua the exact time the star had appeared. Could be the exact time the baby was born. Yeah. Akai connect, akajua bas. Sasa niambie tu penyako. Yeah. Mm. Uh-huh. Mm. So kweli wana historia wangetaka kutafuta wajue ni the exact date wangeweza. Yeah. Labda ni ile concentration haichakuwa katika kujua the exact date. Uh-huh. Lakini vile daddy amesema, it is more than the exact date. Kujua kabisa kwamba Mungu alitaka kumuhifadhi mwanawake asiondolewe na Herode kwa wakati huo. Kuna mchadara kuhusu tarehe. Lakini ni kuulize pastor wewe. Umewahi sikia mchadara kuhusu kama Yesu alizaliwa ama hakuzaliwa? Iwe ni miongoni mwa Waislamu awe ni nani? Hakuna. Kwa nini unafikiria hivyo? Kwa nini wewe, kwa nini unafikiria watu wote wanakubali kwamba Yesu alizaliwa lakini tarehe wanajadili? Aha. Mbona hakuna hata timu moja inasema tuna uhakika sasa? Tumethibitisha hakuzaliwa. Aha. Kila mtu anaamini alizaliwa. Hilo ndio wanalijua kwamba alizaliwa. Aha. Lakini pia niliseme kwa sababu kitu ambacho nimesikia kutoka maelezo ya baba ni kwamba concentration ya Mungu sana inakuanga kwa assignment na maisha ya watu wake. Kwa sababu ukweli kuna itirafu ilikuwa imeonekana hapo awali kwa mwanadamu. Na akaweka mikakati ya kurejesha ile authority na uhai. Lakini pia hapa kuna shetani ambaye anataka kuendeleza kifo chake na mambo yake. Na kweli concentration ya Mungu iko kwa uhai siku zote. Ndio hapa, even now as we speak, God is in the business of restoring the lives of people. Yes. And I think that is where we are supposed to concentrate that as believers. Yeah. Ni muhimu. Ni lakini unajua mambo ya matarehe. Nakumbuka siku moja wanafunzi walimuuliza Yesu, tuambie tarehe kamili ya kurudi kwako. Tarehe ya kurudi kwako. Yesu akawaambia hata malaika hawajui. Hawajui. Ila baba anajua. Nafikiri mambo ya matarehe yanakuanga sana kwa baba kuliko vile tunavyofikiria. Hata watu wanajua Yesu alisulubiwa. Tarehe hawajui. Yesu alifufuka. Wanasherekea. Tarehe hawajui. Lakini inajulikana mbinguni. Tarehe kamili inajulikana. Tarehe kamili. Hata Waisraeli, hata huko kuzaliwa kwenyewe. Yes. Hata kuzaliwa kwenyewe ilikuwa ni tarehe ambayo walijua hata ishara na dalili sikatimia, lakini bado hawakuamini hata huyo Yesu kama ndiye amezaliwa. Ni kweli. Hawakuamini. Hata Yohana mwenyewe anazidi kuuliza, muulize kama ni yeye ama ni ama tungoje mwingine, maana ni kipindi nicho hichi there. The times zinaonekana ndizo hizi. Lakini Biblia Paulo anasemaje? When the right time
came. Come. Mm-hmm. He was born. Yes. So that's a confirmation kwamba huyu amezaliwa. Mm-hmm. Kuna zamani tulikuwa tunaongea kuhusu tarehe 25 mm-hmm. ya kitabu cha Yeremia huko. Yes, yes, yes. Lakini ule ni upotofu mtupu. Mm-hmm. Ni kujaribu kutafuta kwa Biblia mahali unaweza weka hiyo tarehe 25. Mm-hmm. Lakini ile watu hawataki kuambia watu ukweli. Tarehe 25 ya kitabu cha Yeremia sio sawa na hii tarehe 23 tunayozungumzia. Ndio. Maana kalenda ya Ethiopia mm-hmm. ni tofauti. Aha. Na ya Jerusalem ni tofauti. Ya Warumi hii kalenda tunatumia Kenya mm-hmm. ni ya Waroma. Aha. Na haiwezekani, inaweza kuwa ndio kalenda ilitumika wakati wa Yesu. Ndio. Lakini haiwezekani kuwa ndio kalenda ilikuwa inatumika wakati wa Yeremia. Wa Yeremia. Kwa hiyo uwezi kuleta tarehe ya Yeremia mm-hmm. ukakuja kuisukuma hapa, haiwezi kuingia. Aha. Haiwezi. Mm-hmm. That was a Jewish reckoning. Mm-hmm. Na hata sasa kuna watu hawajui kwa hii dunia kwamba matarehe ni tofauti. Hata mm-hmm. Ethiopia hapa. Yes. Wakati mmefika December 25, hawajafika hata siku mwezi wa 8. Wako nyuma kabisa. Wako nyuma. Kwa miaka kwanza. Yeah, ninyi mko 2021, wanaweza kuwa saidi wamefika 2015. Mm-hmm. Kwa hiyo, kuna mambo lazima tuangalie kiukweli. Mm-hmm. Na agenda ya Mungu ilikuwa tarehe ama kuzaliwa kwa Yesu? Ilikuwa ni kuzaliwa kwa Yesu. Na maana kama ni Mungu, kama Mungu angeruhusu hata Yesu azaliwe usiku? Hapana. Yesu anafaa kuzaliwa mchana. Na penye watu wako. Penye watu wako wa confirm, wasiseme ni kamtu kaliletwa kwenye na look at the surrounding. Yes. Anasema oh kwenye zizi la ng'ombe. Mambo kama hayo. Huyo sio Yesu anafaa kuzaliwa hivyo. Mm-hmm. Kwenye mazingira ya kimaskini sana. Yes. Kwa hiyo mimi nafikiri watumishi wa Mungu, wachungaji, yes, kwamba agenda ya Mungu ilikuwa Yesu azaliwe. Na ripoti ilikuja kabla hata mimba iingie. Mm-hmm. Ilikuja kwamba utamzaa mwana naye ataitwa mwokozi wa ulimwengu. Siku na tarehe haikuwa na maana sana. Lakini pia unaona yule malaika alisema utakuwa na mwana next time wakati kama huu. Kama huu. Mm-hmm. Wakati kama huu hiyo sio chini ya miezi 9. Ehe. Ni chini ya miezi 12. Ndio. Lakini singependa kuzungumzia hilo kwa leo. Nataka tu concentrate hapo. Wewe unafikiria hiyo tarehe ni muhimu? Wewe umeuliza hiyo tarehe ni muhimu? Sasa kwa nini unafikiria ni muhimu? Ili tuenda kujibu mwenzetu hapa maana tutazama kama lile swali waliuliza, tunakwenda kuwajibu lile swali waliuliza kama uko umeulizaje? Uko anauliza kwa hiyo tusherekee au tusisherekee? Yeah. Mimi kwa mtazamo wangu sidhani kama tarehe ni muhimu sana. Lakini ninajua kabisa ya kwamba Yesu alizaliwa. Na alizaliwa within time. Kumaanisha kuna wakati katika historia ambayo Yesu alizaliwa. Na ilikuwa ni siku, masaa ambayo inajulikana ambayo ilikuwa inajulikana. Sasa iwe ni tarehe 25, iwe ni tarehe moja, iwe ni mwezi wa 7, sina shida nayo. Kitu muhimu kwanza nataka kuhesabu ni kwamba kweli mwokozi alizaliwa siku hiyo. Number 2, wengine waliona ni vema labda tukue na siku moja ya kukumbuka ya kwamba wakati kama huo Yesu alizaliwa. Mimi sioni kama kuna ubaya. Nikiangalia naona atunge kuwa tunatilia mkaso sana ya kwamba hata hiyo siku sio hiyo. Lengo la hiyo siku ndio gani? Ya kwamba watu wafanye nini kwa hiyo siku ya Christmas? Uh-huh. Mimi nafikiria hiyo ndio ingekuwa mwelekeo wetu. Uh-huh. What is the purpose for celebrating that day that has been set apart? That Jesus was born. Uh-huh. Yes. Unajua hakuna mahali imeandikwa ati ukisherekea ni dhambi. Aha. Unaona? Na hakuna mahali imeandikwa aiti usiposherekea ni dhambi. Ni dhambi. Aha. Na mimi kwanza kinachonifurahisha kuhusu mambo ya Christmas
Ni vile watu ambao hata hawachui siku gani wao walizaliwa, wao wenyewe. Wanasherekea. Yes. Kama babangu miaka yote tangu nizaliwe, amekuwa kisherekea Christmas. Na ilikuwa serious thing kwamba lazima mamangu angetengeneza buza kidogo. Kuonyesha kwamba Yesu amezaliwa. Kwa hiyo babangu ukimuuliza wewe ulizaliwa lini? Ajui. Nyanya yangu namuuliza ulizaliwa lini, anakuambia wakati ndofu walikuwa wanazunguka. Yeye mwenyewe ajui, lakini tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu ile aliyoambiwa ni 25. Anaifahamu. Iko kwa kichwa. Wewe unafikiriaje tuingie kutafuta tarehe ama ndio tuanze kusherekea ama tusherekee? Maana kuna wale wanaosema sisi kanisa letu atusherekee Christmas. Si makosa kabisa, mko sawa kabisa. Wale mnaosema kanisa letu tunasherekea Christmas, mko sawa kabisa, kwa sababu hakuna mahali imesema mkisherekea hiyo siku ni makosa. Na hakuna mahali imeandikwa msiposherekea mtaona. Hasa hapo Mungu ameturuhusu tuongozwe na Roho Mtakatifu kwa ufunuo. Ndio. Ndio. Asante baba. Kile ambacho nimeobserve kabisa ni kwamba ndio tumepewa hiyo freedom ya kucelebrate, na nami naunga pastor kusema kwamba sio vibaya. Lakini kuna swala ambalo dada alileta hapa linasema kwamba je, mbinguni wanafanya nini ama wao walifanya nini wakati huo? Kwa sababu mara nyingi kama Wakristo haja ya Mungu ni kwamba tuyafikie mapenzi yake na kujafanya hayo mapenzi. Sasa katika hizi sherehe, ikiwa tutasifanya kipumbafu, kweli kuna watoto wa Mungu na waumini wa Mungu wataangamia bila kujua. Kwa sababu kuna kitu baba amesema hapa kiko very sensitive, na ikiwa hatutaliweka wazi, wapo wengine shetani atanyakua bila wao kujua. Kwa sababu wakati Yesu amezaliwa pia kuna mtu anatafuta maisha yake. Kwa hivyo badala ya kusherekea, yupo mwenye analeta huzuni. Sasa sisi kama watoto wa Mungu, believers, if we do not know how to celebrate consciously of this fact kwamba ndio tutasherekea, tutakunywa ndio, lakini haya maisha baada ya hii siku, tutamaliza hii sherehe vizuri? Kuna mtu anataka kumaliza mwingine. Ndio. Maana shetani anatafuta opportunities kama hizo. Kwa hivyo swala ambalo naona ni muhimu kabisa, kando na tarehe, sisi kama waumini mbinguni inashabikia kitu gani hii tarehe tunasherekea? Nafikiri ndio swala muhimu sana dadi, ningelipenda kuliwekwe wasi hapa tulifahamu, ili tusije kupoteza kipumbavu kwa kitu ambacho pengine kingehifadhi maisha ya mtu mwingine. Labda kabla baba acha jibu, ndio mimi naangalia pale those magicians. Ndio. Mimi naona malaika akikuja pale, sijui ni mmoja ama ni wawili, lakini ni kama walikuwa ina celebration mode. Ndio. Walikuwa wanafurahi, wanajaribu kutangaza ya kwamba eh, unto you a savior has been born. Yani ni kama ilikuwa ni kitu ambayo mbingu ilifurahi ya kwamba kimefanyika finally. Labda tuseme muda umepita wa kuisherekea, lakini sio wetu sisi ambao tuko hai leo. Wale walisherekea wakati wao. Na sisi tunaweza tukasherekea wakati wetu ya kwamba kweli Mwokozi alizaliwa. Na tusichifunge ya kwamba sababu watu wengine wanapinga tusisherekee, jameni. Kama uko na uhuru, kama uko na furaha na unakubali ya kwamba kweli kuna siku Mwokozi alizaliwa, mimi naona kwamba mtu unaweza enda mbele ukasherekea na ukamkumbuka. Ndio. Kwa siku hiyo uweke mafikira zako ya kwamba I want to remember the birth of my savior. Sherehe hii kitu tunafaa kufanya ni kulinda. Isiwe mwanzo wa sherehe yako. Sherehe hii ya Kristo. Kile ambacho unafaa kulinda ni kwamba isiwe mwanzo wa sherehe yako. Kwa sababu unaweza pia ukasherehekewa kwa kusherehekea vibaya. Sherehe ya Kristo, ujue Herode alisherehekea vibaya. Sasa badala ya kuenjoy kwamba Mwokozi ame, because wakati malaika anasema kwenu wamezaliwa Mwokozi, that was inclusive of Herode. Yes. Yes, ni kila mtu. Yes. Lakini sasa huyu Mwokozi aliyezaliwa aliokoa Herode? Akumwokoa. Agenda ya Herode ilikuwa mbaya. Na mimi ningependa kuambia mtu pale kwamba kuna watu ambao wamepanga kukusherekea na watatumia hiyo opportunity
ya hii sherehe. Yes. Wengine wakuwekea sumu. Mm-hmm. Wengine waliambiwa round hii ndio wanafaa kula mwili wako. Aha. Kwa hiyo ukisherekea vibaya wakupate, ucreate room wakupate. Watakumeza tu. Utasherekewa. Utasherekewa. Kwa hiyo kwenye sherehe hii hakikisha au sherekewi. Mm-hmm. Kuna wasichana pale vijana wanawasubiri wawasherekee. Mm-hmm. Ni ukweli. Wao unajipanga kusherekea Christmas na hapo kuna watoto wengi wamezaliwa ma Kristoba hapo. Ma Kristi. Uta yani itakuwa ni siku ya kusherekea kuzaliwa kwa Yesu. Ndiyo. Lakini iwe wewe ni siku ya kuanza matatizo makubwa ya maisha yako. Watu wengine maisha yao yalifika mwisho kwa sababu ya sherehe hii. Mm-hmm. A wrong approach. Ujue kwamba kila wakati mbingu inapokuja kuzungumza kitu kizuri kwa ajili yetu, kusimu pia inapanga kingine kwa ajili hiyo hiyo. Mbingu inapanga watu wawe na uzima. Yule ambaye anapepa uzima wa milele, kusimu inapanga awe mauti yeye, imebadilisha afe. Kwa hiyo kwenye sherehe kama hii ya Christmas ambayo sina haja ya kuzungumzia tarehe yake, ningekuwa na hiyo debate ya matarehe. Na hata wale wana debate wenyewe hawajui. Tume debate siku za nyuma. Usifikiri kwamba ni leo. Hapana, tume debate. Watu wengine wanaonijua hapa wanajua kwamba mimi nime debate mambo ya matarehe kweli kweli. Na nimeyazungumzia miaka mingi tangu nianze kuhubiri mwaka 2000. Nimekuwa nikizungumzia mambo ya matarehe. Lakini sasa tusizungumze matarehe. Ndio. Tulikuwa tunazungumza tarehe, tunazungumza tarehe, baadaye tunaingia kura tu. Ndio. Kile ninachosema ni kwamba hakikisha wewe usijisumbue na tarehe. Lakini hakikisha sherehe hii haigeuki kuwa ya kwako. Aha. Ujue ni sherehe ya mwana wa Mungu. Ndio. Na uelewe alichokuja kufanya ni kutuokoa. Ndio. Na ukumbuke pia wakati huo wa kushughulika kutuokoa, Herode alikuwa anashughulika tuangamie wote. Aha. Kwa hiyo kila wakati mbingu inatuma ujumbe ulio bora, ujumbe wa kutuinua, kusimu inabuni mbinu ya kutuangaisha na kutufadhaisha na kutufanya tuwe na machungu. Mbingu imeandaa furaha. Aha, na sio siku hiyo peke yake. Hata wakati mtu umempokea huyu Kristo. Yes. Pia ni Christmas. Ndio. Ni siku ya sherehe. Ndio, ndio, ndio. Lakini sasa uelewe siku hiyo ya kuokoka pia kuna mpango wa kando. Aha. Contrary. Yes. Contrary. Asa wewe unaona hata wewe ukikuwa kiongozi wa watu kama Herode. Kuna haja gani utake kuwa mtu na umesikia ripoti yake ni mwokozi wa dunia? Yeye labda aliona kwa kimawazo ya kibinadamu. Wengine wanasema kwamba Herode aliona kama atakuja kumuondoa kwenye uongozi. Hakuwa anazaliwa mfalme wa Wayahudi. Alikuwa anazaliwa mwokozi wa dunia. Maybe Herode hakuelewa dunia ilikuwa wapi. Ukile Herode hakuelewa dunia ilikuwa wapi. Ni mwokozi wa dunia, wa ulimwengu. Aha. Sasa Herode yeye anahangaika tu na anafikiri kwamba ni kiongozi wa kuchukua mamlaka. Ya mfalme wa Wayahudi. Akaona upinzani. Ndio. Akweli nikitazama naona kama kuna mambo ambayo tunastahili kuacha nyuma kwa sasa. Kama mambo ya tarehe. Na tuangalie kabisa tuone ya kwamba kile kitu ambacho kilifanyika wakati ule ndio labda hata sisi kimetupa nafasi ya kuvaa masuti na kukaa mahali hapa. Sababu leo hii kweli tungekuwa wachungaji kweli. Yaani mbingu ilifanya kitu siku hiyo ambacho kilifungua milango yote baka ya watu kuitwa wana na mabinti za Mungu. Kwa hiyo siku moja. Kwa hivyo mimi sioni kabisa kama kuna shida yoyote ya kusherekea hiyo siku. Kama unaweza sherekea, usisherekewe. Mimi naona kama ni sawa kabisa. Ndio, unajua pastor vile umelisema, swala ambalo kitu kimenikujia kwa akili yangu sasa hivi ni kwamba ikiwa kabisa tunataka kusherekea. Maana mimi naona na kwamba siku ambayo mbingu ilisherekea ni siku Herode amekufa. Herode. Kwa sababu mimi naliona kabisa ndio siku
haya maisha ya Yesu yamehifadhiwa sasa. Tuko na uhakika hakuna mtu anayatafuta. Mm-hmm. Sasa ikiwa kuna kitu tunafaa kusherekea kabisa. Mm-hmm. Ni hii siku ambayo tumehakikisha kwamba the enemy has been defeated. Aha. Sijui ni kwa nini, kwa sababu unapoangalia vile mbingu inashughulika kuhifadhi maisha ya Yesu. Ndio. Naangalia safari mama amesaa mtoto dakika hiyo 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 hata mgongo hujakomaa. Mm-hmm. Ndio hiyo hakuna nini, alafu malaika anawaambia hama hizo kushughulika zote. Alafu kisha baadaye wanaambia warudi wakati Herode amekufa. Nafikiri hapo ndio furaha ya mbingu ilianzia. Mm-hmm. Kwa hiyo ni vyema tuanze kusherekea when we are sure that whoever is after our life is no more. Lakini pia pastor. Ndio pastor. Baba akiwa hapa, mimi wajua nimesikiza na nimesikia kitu tofauti kidogo kwamba ndio. Kama mwana wa Mungu anaweza zaliwa na shetani akapanga njia ya kumuua. Aha. Yaani hivi kweli kuna vitu ambayo imepangwa kwa maisha yetu na ile siku ambayo inafika ikifika tu kwa maisha yetu shetani na yeye anafika hapa na yeye anataka kuleta kingine tofauti. Ndio. Yaani baraka inapokuja kwa maisha ya mtu hatari pia inaingia. Mm-hmm. Saire unaanza wewe kusherehekea kusema eh hey, nimepata hii, nimenunua gari, nimenunua shamba, nimezaa mtoto, nimemaliza degree, nimefanya hii. Hapo hapo hatari imesimama hapo inataka kuchukua hiyo kitu ambacho umepokea kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo labda ni wakati kama hata nikiangalia kama kweli Joseph baba ya Yesu, wacha niseme hivyo, alisikia sauti ya Mungu kwa ndoto. Akaambiwa ndio mwenye umezaa ni mwokozi. Lakini mtoe hapa endo mufiche. Sisi tunachigamba tu na vitu vya dunia hii, eti hii ni yangu, hakuna mtu atari. Shetani yako anataka kuiba hiyo kitu ambayo umepokea. Sherehe. Wengine wanasema tunasherehekea kitu gani? Hata nikuulize mbali na kwamba wengine wanasherehekea kwa njia mbaya ya kufanya waende kusherehekewa, kuna shida gani hata kwa maisha ya kawaida kununua nguo mpya kama si umaskini unafanya watu wanalia? Ni kweli. Kuna shida gani ya kununua kuku? Na kukula. Na chapati na kukula. Hakuna shida. Eh? Asa kuna shida gani ukienda kwenye ibada? Aha. Siku ya Christmas ukahubiriwe. Aha. Hakuna. Asa kwa nini kucomplain na tunaangalia hiyo Christmas? Mhm. Kama ni tarehe tu tunatafuta kila mwaka tangu mwaka wa mimi nilianza kusikia mwaka wa 1988. Mhm. Oh, Christmas sio hii, mtu alitoka kwa chera. Hata kama ni mtu alitoka kwa chera. Mm-hmm. Iko shida gani ndugu yako akitoka kwa chera? Kusherekea. Hasa hata nini kama ndugu yako alikuwa amefungwa hata kama ni mbaya, akitoka kwa chera hamtasherekea? Tutasherekea. Hata siku Yesu huyo anasurubiwa, akusema wacha mtu afunguliwe? Si alisema. Ni siku ya kufunguliwa ndio. Sasa mimi nikiangalia kwa macho yangu naona uone na shindwa ni maswali gani najiuliza. Ni tarehe ama ni mambo yanayofanyika? Aha. Kama kwenye siku hiyo watoto wangu wataikumbuka, watakula vizuri. Mhm. Serikali itakumbuka mayatima na watu wengine wakumbuke, kanisa ikumbuke mayatima. Kama vile tumebeba chakula hapa cha kutosha cha kuberekea mayatima wetu hapa Chogo, wengine wako kwenye rumande. Mm-hmm. Kama hiyo siku inanifanya nikumbuke kwamba kuna mtu kwenye rumande. Kwangu ni siku nzuri. Hayo ni nzuri. Yes. Yaani hivi kama hiyo siku inanifanya nikumbuke kwamba watoto hata baba atoka kwenye Watchman Nairobi. Acha akumbuke watoto wake kama wanahitaji nguo mpya. Hata watoto nyumbani wanasema tadia amefika. Mimi pale sikubaliani kabisa. Ni wewe utoke Nairobi na pesa yako kidogo, uje hapa uanze kulewa hapa, unagongwa, uko na scratches kila mahali. Nafikiri hapo ndio kusherehekea Christmas kwa njia inakufanya uende kusherehekewa. Aha. Sasa hapo wewe hausherekei, wewe ndio unasherekewa. Mhm. Maana ukimaliza umaskini unaingia. Aha. Lakini kama ni kununua kuku watoto wa kule ama mama na watoto wale, mimi nafikiri tununue haraka. Kweli. Kufalisha watoto nguo mpya, tufanye kwa haraka tena kwa bidii. Aha. Kama ni kuenda kanisani mapema, kwanza raundi hii itakuwa Jumamosi. Aha. Itakuwa weekend. Hapo ni Mungu alipanga. Aha. Mimi nafikiri hapo
uende pale ubarikiwe. Amen. Baraka yako ianze. Mm. Pepo aondoke. Herode ashindwe. Siko shida gani? Bale sikubaliani pia ni wakati watu waumini wanapangiwa mambo mabaya na wachawi. Ndio. Chuo ya hiyo Christmas. Na hawaelewi kama wamepangiwa. Wachawi mimi nimekuwa nikifanya ukombozi. Mapepo wananiuliza, wewe unakomboa huyu mtu na ndio tulikuwa tumepanga kula Christmas. Kwa hiyo tusiache wachawi watu sherehekee sisi kwenye Christmas. Huku tunajifanya hatutaki kusherehekea ati hatujui tarehe. Mama mangapi unafanya na hujui tarehe? Kweli. Si watu watoto hata sisi mimi. Mtu akukwambia tarehe kamili ni mama. Sasa mimi mama yangu anaweza kujua tarehe kamili nilizaliwa. Mama yangu mzazi. Ngumu kabisa. Maana hatukuzaliwa kwa hospitali. Wengine tulizaliwa hapa usiku. Wengine watoto wa siku hizi ndio wanaweza kujua tarehe, maana ilikuwa documented hospitali. Lakini lazima miaka yetu. Wewe labda miaka yako wewe mama yako alikuwa msomi. Mimi mama aliandika. Aliandika na hata wewe. Maana wewe ni kijana wangapi? Wa 1990. Lakini yani mzaliwa wangapi kwenu? Mzaliwa wa pili. Mzaliwa wa pili wewe? Wa pili pia. Mimi wa nane. Na tena mimi ni mzee kwenu wote. Sasa unaona hasa kama nilikuwa wa nane inamaanisha mzaliwa wetu wa familia wa kwanza. Alizaliwa mwaka kama wa 1957 ama 59. Sasa 59 nani alikuwa anaandika? Hakuna matarehe hapo ilikuwa inaandikwa. Walikuwa tu wanachua msimu. Baba yangu alikuwa yatima, hakuenda hata hiyo shule ya zamani. Sasa nani angetuandikia? Hata nyanyangu amekufa nafikiri mwaka wa 2019. Tulivyotaka kumuuliza kabla kuve kwenda kujua miaka yake. Kweli hata yeye akumbuki alizaliwa lini. Yeah. Mimi nyanya yangu alikuwa ukimuuliza yeye anakuuliza unataka kuniua. Kwa hiyo the most important thing we must continue discussing. Huyu mwokozi alizaliwa hakuzaliwa. Kwa kuwa kusherekea kuzaliwa kwake si makosa. Kutosherekea si makosa. Hasa chiulize swali, alizaliwa hakuzaliwa? Alizaliwa. Kama alizaliwa, uwe na uhuru wa kufanya unachotaka kuhusu uko kuzaliwa. Wengine wanasema, "Oh, nani Elizabeth alikwenda kuwatembelea, alikuwa ni 6 months." Hapo ndio uelewi. Hebu leo tuweke hicho vizuri. Cha Elizabeth. Kitabu cha Luka 1:36 utasoma hapo. Wanasema wengine wanasema kwamba hapo ilikuwa ni mwezi wa sita. Ndio. Kwa hiyo wanahesabu wanasema hii Christmas kama Maria ametembelea Elizabeth ikiwa ni mwezi wa sita. Kwa hiyo ni mwezi wa saba ndio pregnancy yake ya kwanza, mwezi wa saba, wa nane, wa tisa, mwezi wa 10, 11, 12. January, February, March. March ndio ingekuwa miezi ngapi? Miezi 9. Lakini Biblia haisemi kwamba hiyo ilikuwa ni mwezi wa 6. Inasema Elizabeth alikuwa na mimba ya miezi 6. Yes. Unaona hasa? Kwa hiyo wengine wanasherehekea, niliona wengine pale Timboroa wanasherehekea mwezi wa 3. Kwamba wakihesabu kuanzia mwezi wa 6 wakati Elizabeth alimtembelea inaenda kuanguka mwezi wa 3. Sasa swali, hata kama ni mwezi wa 3, tarehe gani? Kweli kweli baba, hata kama ni tarehe, hata kama ni mwezi wa 3. Kwani Mary akitembelea Elizabeth ndio ilikuwa siku ya kwanza ya mimba. Na hata hivyo tunachosumbua. Hata ukikataa sio 25 December. Ni tarehe ngapi mwezi wa 3? Ama tuseme, si kama miezi ni 12. Si tuseme tu Yesu alizaliwa hapo katikati. Kwa one of those months. Yes. Si ndio? Yes. Labda January, au February, au March, au April, au lakini tarehe gani? Yes. Tarehe sasa hapo. Afadhali hii ambayo wengi wanaisherekea. It might be a wrong date. But it's not a sinful date. Amen. Inaweza kuwa ni tarehe ambayo sio. Lakini sio kwamba ni dhambi. Kitu ambacho tunaangalia hapa, kwa kufanya hivyo utakuwa umekosa wapi? Utakuwa umekosea wapi? Na kwa kutofanya utakuwa umekosea wapi? Maana ukianza kufake madate, useme sio tarehe 25 Desemba, ni tarehe 16 mwezi wa 3. Hapa hebu soma hiyo usikie. Luka 1:36. Biblia inasema, yeah, even Elizabeth, your relative, is going to have a child in her old age, and she
who was said to be barren in her, is in her sixth month. Sasa unaona? Yeye ambaye alikuwa ameitwa Taza, yuko kwa mwezi wa sita. What is the information there? 6 months pregnant. Wewe unakwenda kuzaa mwokozi wa ulimwengu. Ndio. Tayari shughuli ya kusaidia watu imeanza. Huyo alikuwa anaitwa Taza, ako mimba ya miezi sita. Haikusema kwamba sasa ni mwezi wa sita na ako na mimba. Aha. Unaona? Hapo ndio. Sasa ukianza kushikilia hapa na pale, wewe kuwa hivi kama hautaki kusherekea, uko sawa. Tulia. Na kama sisi tunataka kusherekea, usituhukumu, maana Yesu naye alizaliwa. Tarehe kamili haijulikani. Wewe ukafeki yako. Hii ambayo imewekwa na watu wengi, imekubalika na mataifa. Sio tarehe kamili, lakini ni vizuri kusherekea kwa wale tunaotaka. Na tutatumia hiyo hiyo ya 25. Na itakubalika mbinguni. Eh? Na itakubalika mbinguni. Chochote mtakacho kubali hapa. Kitakubalika mbinguni. Bas. Yuko shida. Kwani aisemi mwa Biblia? Biblia inasema namna. Chochote mtakacho kikataa, kitakadhariwa. Tukikubali, imekubalika. Imekubalika. Aha. Sasa mimi nimekubali. Na mimi nimekubali. Na mimi nimekubali. Bas. Amen. Nimekubali. Mahali tuko wawili ama watatu tumekubali. Ako hapo. Wewe unafikiria hata kama hatuna akili timamu. Hii miaka yote watu wamekuwa wakisherekea. Kama hiki kitu kingekuwa ni ubumbafu, Mungu angekiruhusu kiendelee mpaka sasa. Hey, sema. Sio kwa jina lake. Hapana. Yesu anafurahi sana jina lake linapoinuliwa hata siku moja kwa mwaka. Kwamba dunia nzima mpaka serikali inainua jina lake kwa hiyo tarehe. Atachiingisha hapa katikati, hata kama hiyo sio sherehe yake, ataibadilisha itakuwa yake. Yake. Oh my God. Wa ajawai Yesu mimi nimemzoea. Anaenda hata kwa harusi ya watu wengine. Anatoka kwa hiyo harusi bila sisi kujua majina ya wenye harusi, lakini tunajua jina lake. Aha. Ninamjua. Hata kwa matanga. Hata kwa matanga, at least kwa matanga tunajua ni Lazaro alikufa. Lakini hii harusi ya Kana ya Galilaya, anaingia kwa harusi ya wenyewe. Amealikwa. Historia yote anatoka pale kama harusi ilikuwa yake. Kwa hiyo hata kama Yesu hakuzaliwa hiyo siku, ana capacity ya kusababisha yeye mwenyewe asherehekewe kwa hiyo siku kwa namna anayotaka. Hii ni siku kubwa. Ndio. Ni siku kubwa kweli, Pastor. Ndio. Na nafikiri ni muhimu tuelekeze wenzetu pale nje kila ambacho ni muhimu kwa hiyo siku. Ndio. Ni kwamba ni kusherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi. Ndio. Kuna faida kwa kuzaliwa kwa Mwokozi. Ndio. Faida ni kubwa. Kwanza, ondoleo la dhambi zetu. Amen. Leo tukiwa hapa tumesamehewa. Amen. Kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu. Amen. Na pili, ni kwamba uzima wa milele uligeuka ukawa haki. Sio privilege tena. Ni haki. Kwa kila atakayemkubali. Ndio. Kama Yesu angezaliwa, leo hii bado shetani angekuwa anatawala. Ndio. Lakini vile ilivyo kwa kuzaliwa kwake, tumepokea nguvu na mamlaka ya kumshinda shetani. Amen. Na vile ilivyo bila kujua tarehe, kwa kuzaliwa kwake tu ndio tumeitwa wana. Maana tumempokea. Kama hangezaliwa mara ya kwanza, sisi hatungesema tumezaliwa tena. Ndio. Unazaliwa kwa nani? Sasa kule kuzaliwa kwake ndiko kumesababisha sisi tukakubalika kuzaliwa tena. Kuzaliwa tena. Aha. Tunazaliwa tena sio kwa sababu tu kwamba tulizaliwa mara ya kwanza, lakini kwa sababu alizaliwa kwa niaba yetu mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi tunazaliwa tena ndani yake. Huyu Yesu aliyezaliwa. Kwa hiyo faida ni nyingi. Faida ni nyingi sana sana sana. Shetani angependa tupate hasara. Lakini Mungu amehakikisha kwamba tumefaidishwa na kuzaliwa kwa Yesu hapa duniani. Labda hii ni crusade, sababu sasa mimi vile naiangalia dad, naona kama ni siku moja ambayo tunapata nafsi ama ruhusa ya kufanya crusade ya Kristo. Na pia kuna wale ambao wanapinga
sababu wanajua kabisa ya kwamba hiyo siku haistahili kujulikana na pia haistahili kuinuliwa, to be elevated. Sababu ikiinuliwa ni kwamba Kristo anainuliwa. Ni kweli. So kunao wengine katikati yetu na labda wengine ambao hawaamini katika Kristo. Wengi hata Wayahudi hawaamini katika Kristo kama mwokozi. Waislamu hawaamini katika Kristo kama mwokozi. Wanaamini ya kwamba yeye ni nabii tu kama wengine, kama Musa na wengine. So wakisikia tukiweka siku dunia nzima tukisema ya kwamba hii siku mwokozi alizaliwa, wanaanza kuleta mambo tofauti hata katika Wakristo wenyewe. Kuna wengine ambao wamechanganyikiwa. Hawataki kuona mtazamo mkubwa, the true picture. Wanaangalia tu mambo madogo madogo kama ilikuwa tarehe gani. Kama sio hiyo siwezi sherehekea. Hata kama uweze sherehekea siku ambayo imetengwa, mbona unasherehekea hata tarehe moja? Tarehe moja ni nini ilizaliwa? Watu wanangangana kununua manguo, masuti, kununua vitu, washerekea tarehe moja, lakini hawataki kusherekea Christmas. Mambo ni mengi watu wanafanya kanisani ambayo hawajui tarehe yake, lakini wanajua maana yake. Ndio. Mimi zamani nilikuwa nasema siwezi kusherekea nyumbani, afadhali niende crusade, nihubiri kuhusu Kristo. Lakini leo nimekuja ku realize hii tarehe Mungu ameweka deliberately ili uweze kuwa mchungaji wa familia yako pia. Amen. Kwa hiyo chapo tutakwenda kanisani, rudi nyumbani, uwe mchungaji wa familia yako. Ndio. Mambo ni mengi yanayofanywa ambayo hauchui tarehe. Kwa nini wale watu kwa makanisa mahali wanasherekea mesa ya Bwana? Ndio. Ilifanyika siku gani? Wanaifanya Jumamosi, wengine wanaifanya Jumapili, lakini Yesu hakuifanya Jumamosi wala hakuifanya Jumapili. Ilikuwa imefanywa siku kama ya Alhamisi. Kabla aenda kusurubiwa. Ndio. Mbona wasifanye Alhamisi? Kwa nini hapo inageuka inakubalika kwa siku tofauti? Siku yoyote, masaa yoyote. Hivi mtoto wako mkiandaa keki ya birthday, alafu upate hiyo keki haikumalizika kwa leo na tarehe ya kuzaliwa kwa mtoto ni leo. Amwezi mkaikula kesho. Mtasema ilichelewa hiyo, tupa. Tungoje next year. Mimi ndio maana sihangaiki. Bora wewe unajua huyo mtoto ni wako. Ndio. Na amezaliwa na unamuona. Tufanye mambo ya muhimu. Kama unaweza kucha na familia yako, chiunganishe na wao. Let it be a day of reconciliation. Wacha iwe siku ya kuja pamoja. Muweze hata kuomba pamoja. Ndiyo. Muweze kuimba pamoja. Amen. Umshukuru Mungu pamoja. Amen. Ifanya hata ikue family get together. Yes. Maana usifanye kusherekea kwa Yesu ufikirie na mbinguni wanasherekea. Ndiyo. Mbinguni awakusherekea kuzaliwa kwa Yesu. Walisherehekea ushindi wa msalaba. Aha. Hapo ndio walisema tulimwona mwana kondoo aliyekuwa anaonekana kama a lamb that was slain. Yes. Hapo ni mbingu. Mbingu haisherekei mambo haya madogo madogo. Lakini walisema furaha kwa dunia, maana kwenu amezaliwa mwokozi. Kabla ya hilo neno furaha kwa dunia, kulikuwa na neno lingine lilikuwa limesema mapema. Ole wenu inchi, bahari na dunia, maana kwenu katubwa choka ibirishi. Na wakasema, niliangalia mbingu kukawa kimya. Ikaulizwa, nani anayeweza kufungua ile scroll? Yes. Ndio wakasema baadaye, one of the elders akasema usilie tena. Yes. Maana amepatikana yule wa tribe ya Yuda, simba wa Yuda, ambaye akona uwezo wa kufungua. Na alipofungua ndio lile tamko likakuja, furaha kwa dunia. Zamani ilikuwa kilio kwa dunia, maana kwenu katubwa choka ibilisi. Lakini sasa furaha kwa dunia, maana kwenu amezaliwa mwokozi. Kwenu, kwetu. Dunia sio mbingu. Yule mwokozi hakuwa anakwenda kuokoa dunia peke yake. Yule wokovu wa dunia ulikuwa unakwenda kuleta pia furaha mbinguni. Maana siku zote mbingu ilikuwa kimya na huzuni. Yesu alipozaliwa hapa, mbingu ikafurahi na dunia ikafurahi. Lakini dunia haitaki kufurahi. Inauliza, tunaanza siku gani? Tunaanza saa ngapi? Hii Christmas ni continuous. Yes. Lakini hiyo siku ya 2050 ni climax. Kama umeokoka, Christmas ni continuous. Ni kweli. You have been born again into Christmas. Yes. Now, when you are always in a Christian mood. Hasa ikifika 25, kama unaelekea kumaliza mwaka, ni kwa climax. Amen. It's like you have been running. You have been running, na unaelekea kwa climax. Hasa mbona hii climax, amuipendi?
Wow. Basta, tuambie kama tunamaliza tutoke. Mimi naona kama ni kumalizia, tunamalizia. Kabla tuchamaliza, ningependa sasa kwa vile mumeyasema haya, ni waombe tu kila mmoja, muwaombe mema. We wish watazamaji wetu pale nje Merry Christmas, sababu naamini ya kwamba wamebarikiwa na mwenye ambaye alikuwa anataka kujua amejua. Na labda pastor nisifungie neno, kama uko na neno la kusema nisifungie, sababu naona ya kwamba kuna kuwish them Merry Christmas. Amen. Yes. Kabla na mimi niwawishie Merry Christmas, neno ambalo limenifurahisha vile tumelimalizia ni kwamba we were born into Christmas. Aha. Hilo neno limenifaa sana kwa sababu amen. Mimi naona ni kama kitu tunalifanya kila siku, tunafaa kulifanya kila siku. Because we are now in Christ, we have been born unto him. Yes. And thanks to God that Jesus was never killed. Yes. So that we were now born again unto him. Uh-huh. So we are enjoying it every other time. Amen. Till this day that we are going to the climax on 25th, I want to use this opportunity to wish every one of you outside there a Merry Christmas, celebrate it wisely, and let you use that opportunity to gather your family together, pray together, encourage one another together. That is the opportunity you have to really show that God had life, that he gave us through this Jesus that was born. I want to wish you all the very best. Merry Christmas and a Happy New Year. Amen. Amen. I too, Pastor Soro, this was Pastor Bakari, want to wish you very Merry Christmas. Enjoy your Christmas. Let that day be a day for you to remember Christ again in your life, to remember what he has done for you, to recommit yourself to him. If you are not born again, let that be the day that you need to be born again into Christ. Don't use it to sin. Don't use it to do evil, but use it to do good to others and to your family as well. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year 2022. Amen. Finally, to our dad. Mimi na waomba tu mtafuta chakula. Msherekee na watoto na familia. Na wale hamna chakula ama kama umebarikiwa zaidi kama sisi, share with somebody who doesn't have. Yes. I believe strongly in sharing. Hata kama hujawahi share na mtu kwa mwaka mzima, tumia hii opportunity ushare na mtu. Utakuwa umeimprove maisha yake. Yes. Haitakuwa kitu kibaya kama mtu mwingine atamkubali Kristo kwa sababu ulishare na yeye chakula ya Christmas. Kwa njia hiyo utakuwa umehubiri. Najua unapenda kuhubiri, wacha kwanza kushughulika na tarehe. Wewe tafuta kitu kidogo uko nayo, kuna mtu mwingine ataokoka kwa kusikiliza tu vile, kwa kuona msaada wako kwake. Kuna familia asina network completely tukiongea. Na kama unajua mocha hizo familia, sherekea na wao. Na kwa njia hiyo utakuwa umemuinua huyo Kristo aliyezaliwa. Na itakuwa imeonekana kweli amezaliwa ndani yako. Na wale mnapenda kufanya mambo mabaya, mimi ninawaomba sana kwa niaba ya Embassy Network Television. Yes. Mchiepushe kabisa na mambo mabaya na mambo maofu, mambo ya kujishirikisha kwenye ngono mkisema ni Yesu amezaliwa. Mambo ya kujishirikisha kwenye ulevi na kusema Yesu amezaliwa. Tafadhali tusitumike jina la Yesu kuendeleza uongo. Yesu alizaliwa tuwe huru kutoka kwa mikono ya shetani. Na kama haujaokoka au kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, take this advantage ya hii Christmas ukamkubali Kristo. Unapokula kumbuka yuko mtu alizaliwa ili uweze kuenjoy. Na huyo aliyezaliwa hautaenjoy kwa hii dunia peke yake. Kuna watu Christmas yao itaisha na hii dunia. Kumbuka kuna maisha mengine. Hiyo Christmas yako iendelee hata mbinguni. Amen. Mungu akubariki na abariki familia zenu. Na kwa hayo na mengine tutazidi kuongea. Lakini ukweli, Yesu alizaliwa na kwa hiyo tumeokolewa. Amen. Ubarikiwe sana. Amen. Wishing you well. Amen. Thank you.